ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والكفء والنظير. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، النبي الأمي القرشي الهاشمي المكي المدني، نبي الرحمة والملحمة. أرسلت داعية من الرحمن، فدعوت فاهتزت لك الثقلان، أخرجت قومك من ضلالات الهوى، وهديتنا للواحد الديان. صلت عليك يا أمة الهدى، صلت عليك ملائكة الرحمن. أما بعد، معاشر الأحبة، أوصيكم وأوصي نفسي المقصرة بتقوى الله جل في علاه. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. قال أهل العلم: هذه الآية هي رحى آي القرآن كله، لأن جميعه تدور عليها. فما من خير عاجل ولا آجل، ظاهر ولا باطن، إلا وتقوى الله سبيل موصل إليه ووسيلة مبلغة له. وما من شر عاجل ولا ظاهر، آجل ولا باطن، إلا وتقوى الله حصن حصين وحرز متين للسلامة منه والنجاة من ضرره. أحبتي في الله، بعد أن حميد الله سبحانه وتعالى نكون تكيا رحمة أمانك في زجيته ولمويته متوميته محمد صلى الله عليه وسلم. نجيبين أقوان زكبيسة توسياني بمجنة كليوسيا نفسيانه إليونا مطنقوف وشنغم زيمة كوكمشا نكم وقوفا نكم طيع الله سبحانه وتعالى نكولكم شاء الله نكم وقوفا نكفاني علي أبو يقوان بأمتوان ريشا huku ukikatazana na yale ambayo kwamba ametukataza. Ukiwa kama muislam, kama mu'min, unatarajia khairi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibati fillah, Allah subhanahu wa ta'ala asema tulikuwa ni wenye kutoa wasia kwa wale ambao kwamba walipewa vitabu kabla yenu katika mayahudi na manasara. Wa iyyakum na nini ummatu Muhammad, mumche na mumogope Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo wanachuoni وتفسير ونفسير آية كما هي وكسيمة هذه الآية حقيقة آية كما هي نديهم زيزنا شانزوز آية زوتك في القرآن كواني هكونا خير يوتي أمبو يقوامبا نيهراك أما نيني كتليوا خير أمبو يقوامبا إلا ونكان أما إليون جفيتا اسبقوا وتقوى الله وشاجي والله ننجي أمبو يقوامبا يتقفكيشا كويل خير نهكونا شاري يوتي أمبو يقوامبا inayodhihirika kila mmoja anaiona bali inakuja haraka isipokuwa takwa Allah ni njia ambayo kwamba itakukinga na ile shari. Kwa hivyo ahibati fillah, tuwe mwenye kutumia uchaji wa Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yetu, ndipo utakuja kuona ya kwamba walipokuwa wameielewa uchaji wa Allah masahaba na wale wema waliotangulia ikawa wameifanya ndio maisha yao, wakawa na maisha ambayo kwamba ni saida, maisha yenye furaha, hakuna dhiki ndani yake. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Ahibati fillah, Allah subhanahu wa ta'ala katuleta hapa duniani kwa ajili ya chanzo cha kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ndugu zangu katika imani, tuelewe ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kuna mambo ambayo kwamba tofauti kaumba katika hii dunia, ndipo utakuja kuona ya kwamba nayo ndio hutuba tutakayozungumzia katika Ijumaa yetu hii. Allah subhanahu wa ta'ala hajaumba mbingu na ardhi, hajaumba binadamu na majini, hajaumba Allah subhanahu wa ta'ala wake kwa waume, hajaumba wanadamu na wanyama, hajaumba Allah subhanahu wa ta'ala mitume, bal chanzo kubwa Allah subhanahu wa ta'ala kaumba moto na pepo kwa ajili ya neno kama hili ambalo kwamba tutalizungumzia, bal kwa ajili ya neno kama hili. Ikhwati fillah,
Allah subhanahu wa ta'ala katumiliza mitume. Ndipo akasema katika Qur'ani, wama arsalna min rasulin, wama arsalnaka min rasulin illa liyuta'a biiznillah, wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Ewe Muhammad, hakuna mtume yote ambaye kwamba alikuwa kabla yako tukamtumiliza isipokuwa tulimpa wahi, akawa ametumilizwa kwa ajili ya jambo moja, na neno moja nalo ni neno la la ilaha illa Allah. Ahibati fillah, asema mwanachuoni Sufyan ibn Uyaina rahimahullah maneno ambayo kwamba ni mazuri sana. Asema Sufyan ibn Uyaina rahimahullah, ما أنعم الله على عبد من العباد نعمة أعظم من أن عرفه لا إله إلا الله. الله سبحانه وتعالى هكونا نعمة كبوة ويقوان باتا ونعميش وجواكي كلكو نعمة يمجواكي كجو ونينين ما أنا يا لا إله إلا الله. وإذا إخوتي في الله خطبة كما هي الله سبحانه وتعالى كتوفقية تتلزكم زيه لنين ولا لا إله إلا الله. نجيه وإسلام تمليله وهلنين ولا لا إله إلا الله أما مجرد بس هو نجينا ننين لا إله إلا الله كلا موجة عليجوا نمتوك وانبيا إليه وهلنين ولا لا إله إلا الله إليه ونين ولا توحيد أنا كوانبيا كون نين يكو إليه ونينياك سبحان الله. لكن أكمليزا الله سبحانه وتعالى نناني كبني بصفز الله سبحانه وتعالى هبو نيب سفا يا الله تبارك وتعالى هبو نيب منين أبو يقوان بيا لا إله إلا الله نيني سباب يا ملتكم ويكا آوين كتكوات وتوحيد لا إله إلا الله نانيابي چانزو أبوزو قوان با يا لا إله إلا الله إتمفن يمت آوين من يكتوك كتك دين يو إسلام نانيابي أبو يقوان بيا نفونجا نينو لا إله إلا الله يولي ملت واتكولو ماتو أتكوان غاليا. Asema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullah, iwapo mtu atakuwa ni mtu wa mtu ambaye kwamba ni hai na hana elimu na neno la la ilaha illa Allah na hamjui Mungu wake Allah subhanahu wa ta'ala kwa ujuzi ambao kwamba ni ujinga, hakutaka kuisoma yeye mwenyewe, basi huyo mtu ni kafir, amekufuru na si muislam. Na waislamu tuko wangapi ambao kwamba leo hii haya maswali ambayo kwamba tuliweka mbele akiulizwa hakuna mtu ambaye kwamba anajua. Ahibati fillah, leo hii tutazungumzia hili neno la la ilaha illa Allah. Tulijue Uislamu adhama ya neno kama hili, kwa ajili Waislamu bado hatujalijua. Naam, sisi ni Waislamu tunasema neno la la ilaha illa Allah, na je, lakini tujiulize Waislamu, je, tunaitabik katika maisha yetu? Je, unaishi na neno la la ilaha illa Allah? Je, ipo katika maisha yako? Ukijiuliza nini ni maana ya la ilaha illa Allah, maana yake la maabuda li haqqin illa Allah, hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Na pindi ukilitamka neno kama hili na ukalieka katika moyo wako, ndiposa mtu akitaka kusilimu ni rahisi, anaambiwa tuwa sema maneno kama haya, kwamba natamka kwa ulimi na kuamini kwa moyo kwamba hakuna hapa sahihi kuabudiwa kwa haki isipokuwa nani? Allah tabaraka wa taala. Ujue ya kwamba pindi anaposema nimetamka kwa mdomo na nimekiri kwa moyo, ile kukiri kwa moyo muislamu, ujue ya kwamba ndio maisha ambayo kwamba utaishi nayo, kwamba wewe unaamini huyu Mola ambaye kwamba umemweka katika moyo wako, hakuna ambaye kwamba anaweza kukudhuru isipokuwa yeye, hakuna ambaye kwamba anaweza kukunufaisha isipokuwa yeye Allah. Annama asabaka lam yakun liyukhti'ak wa annama akhta'aka lam yakun liyusibak, kwamba ile ambaye kwamba limekupata katika msiba hauwezi kukupata isipokuwa kwa idhni yake Allah, na hakuna khairi ambayo kwamba itakupata isipokuwa ni khairi ambayo kwamba Allah kakujalia. Ya kwamba uamini binadamu leo lau mkubwa wao mpaka mdogo wao, lau kwa wingi wao wanadamu wote wakaja pamoja, wawe ni mwenye kukudhuru wewe binadamu, hawawezi wakakudhuru isipokuwa kwa idhni ya Allah. Na wakaamua leo wanadamu wote duniani, awe ni tajiri awe ni maskini, awe ni mtu ambaye kwamba ako na cheo awe ambaye kwamba hana cheo, wakajaribu kukunufaisha wewe,
kukupachewa ambayo kwamba huwezi ukaipata isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala hajatoa idhni basi huwezi ukaipata. Ahibati fillah, hadithi ambayo kwamba ameipokea Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu kama ilivyokuwa katika musnad ya Imam Ahmad na Imam Tirmidhi wa hasanahu al-Hakim katika hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Musa alayhi salam anamuuliza Allah tabaraka wa ta'ala, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam qala Musa alayhi salam, Musa alayhi salam alisema ya Rabb علمني بشيء أذكرك به وأدعوك به. أوي الله نيلميش فجابا بلقابا نتكوتا جقالو ننتكون من يكون بكبتيه لجام أكما أكسيما قال الله تبارك وتعالى الله أكما بي يا موسى. أوي موسى قل لا إله إلا الله سما لا إله إلا الله. أكسيما موسى عليه السلام يا رب كل عبادك يقول لا إله إلا الله. إبه الله وجاوك ووت ونسمى لنه لا إله إلا الله من هنا تكاكيت ومجوكوان بيتكواني سبيشل قام نتكاجام وابلوكوان بيتكواني سبيشل قام ميمي بكيام. أكما بيانيني الله تبارك وتعالى أكما بيا يا موسى قل لا إله إلا الله. إبه موسى سمتنا لا إله إلا الله لو أن السماوات السبع وعامرهن غيري والأراضين السبع وضعت في كفة ووضع لا إله إلا الله في كفة لمالت بهن لا إله إلا الله. إيه موسى ودوه يا قامبا لو بقصاب زوجك pamoja na waliomo ndani yake katika malaika isipokuwa mimi Allah tabaraka wa taala, na ardhi saba ikaeko upande mmoja katika kipimo na ikaeko upande mwingine la ilaha illa Allah, basi la ilaha illa Allah itakuwa ni nzito kuliko haya yote. Subhanallah. Na ahibati fillah, je, swali tujiulize ya kwamba tunajua hizi mbingu ambazo kwamba Allah tabaraka wa taala anaizungumzia katika hii hadithi, je, mbingu hizi saba uzito wake tunaijua? Sikiza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndipo tunajua Uislamu ya kwamba neno la ilaha illa Allah sio vile ambavyo kwamba tunakuwa ni wenye kudhani. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam fima akhrajahu ibn Abbas ibn Abd al-Muttalib, hadithi ambayo kwamba anaisimulia العباس بن عبد المطلب رضي الله عنه أسيما كنا جلوسا مع رسول الله تلقوا تمكانا متوم صلى الله عليه وسلم بالبطحاء. بطحاء نسهيما بيقاما نكدوغو مسافة كتكمدي ومدينة يوم توم صلى الله عليه وسلم. أكسيما كنا جلوسا مع رسول الله بالبطحاء تلقوا تمكانا متوم صلى الله عليه وسلم فهالي فنبويت وبطحاء فمرت سحابة إكابيتا مويغو ثم قال كشا أكسين منتم صلى الله عليه وسلم أتدرون ما هذا يمنا جوه لنين أوام بيا ما سحابة واك وكما بيا رسول الله السحاب نمويغو أكما بيا لا بل المزن. قالوا المزن أليوام بيا هيس مويغو تو نمويغو أم بيوكوام بني مزيتو وكسين مزيتو. قال والغمام قالوا والغمام اكوامبيا بل ni mawingu ambayo kwamba inakuja kufinika watu kuwapa watu njia ambayo kwamba wanaweza kustarehe kivu ni mawingu ambayo kwamba ni kama kivuli. Wakasema والغمام kisha akawaambia akawakasema masahaba fasakatna tukanyamaza. ثم قال صلى الله عليه وسلم kisha mtume akasema هل تدرون كم بين السماء والارض, je, mnajua masafa yaliyomo kati ya mbingu na ardhi? Wakasema Allahu wa rasuluhu a'la, ni Allah na mtume wake wanajua, hatujui. Faqala sallallahu alayhi wasallam bainahuma masiratu 500 sana, baina ya mbingu na ardhi
ni masafa ya miaka 500. Kisha akasema sallallahu alaihi wasallam, wa min kulli sama'in ila sama'in masiratu 500 sana. Na kutoka mbingu moja hadi mwingine ni masafa ya miaka 500. Wa kithafu kulli sama'in masiratu 500 sana. Na upana wa mbingu moja ni upana wa miaka, masafa ambayo kwamba ni miaka 500. Kisha akasema sallallahu alaihi wasallam, wa fawqa as-sama'i as-sabi'a bahra. Baada ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza kwamba baina ya ardhi na mbingu ni masafa ya miaka 500, baina ya mbingu moja hadi mwingine ni masafa ya miaka 500, bal upana wa mbingu moja ni masafa ya miaka 500. Kisha akasema juu ya mbingu wa saba kuna bahari, hiyo bahari kutoka chini ya hiyo bahari mpaka juu ya bahari kama hiyo ni masafa ya miaka 15, miaka 500. Thumma qala alayhi salatu wassalam, thumma fawqa dhalika al-arsh. Kisha juu ya hiyo bahari ndipo arshi ya Allah tabaraka wa taala kiti chake ilipo. Min asfaliha wa a'la masiratu 500 sana. Kutoka miguu ya kiti kama hiyo mpaka juu anapokaa Allah tabaraka wa taala ni masafa ya miaka 500. Subhanallah. Wallahu tabaraka wa taala fawqa dhalik. Kisha Allah tabaraka wa taala amekaa hapo juu. Waislam, hebu tuangalie katika akili yetu mbingu ambayo kwamba ukubwa wake ni huu, lakini bado Allah tabaraka wa taala asema la ilaha illa Allah ina uzito kuliko mbingu kama hii yote. Bal isikome ikhwati fillah, Allah subhanahu wa taala katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakati ikhwati fillah, kitu nataka tuelewe ni kwamba Allah ametueleza neno la la ilaha illa Allah ilivyokuwa na ukubwa. Bal tukaja kujua hii mbingu ambayo kwamba ameizungumzia ukubwa wake. Lakini kumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa'amirahunna ghairi. Allah alisema na mbingu saba na yaliyomo ndani yake isipokuwa Allah. Hebu tuangalie ikhwati fillah, waliyomo ndani ya hiyo mbingu ni kina nani? Ni malaika. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi ya Abi Dharr al-Ghifari kama rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasan, asema Abi Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu qala sallallahu alaihi wasallam inni ara ma la tarawun, hakika yangu mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam naona yale ambayo kwamba ninyi hamuyaoni. Attati as-samaa'u wa huqqa laha an ta'iq, hakika ya mbingu imekuwa ni nzito sana na iko na haki kuwa na uzito kama huo. Ma fiha mawdhi'u arba'i asabi'in illa wa malakun wadhi'un jabhatahu sajidan lillahi ta'ala, hakuna masafa ya vidole vyako vinne vitakapokuwa isipokuwa kuna malaika anamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Kumaanisha mbingu hiyo yote ilivyokuwa kubwa, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, malaika waliojaa ndani yake imekuwa ni bahari ambapo kwamba imekuwa ni imefurika na malaika, hakuna space yoyote. Lakini Mtume atuambia ukienda hapo juu hakuna nafasi ya vidole vyako vinne isipokuwa kuna malaika. Hapa kuna malaika ambaye kwamba amemsujudia Allah kipimo cha vidole vyako vinne utapata kuna malaika mwingine amemsujudia Allah ndani ya mbingu nzima. Isitoshe hapo, ikhwati fillah, Mtume akasema kumalizia, hao malaika walivyokuwa wanamwabudu Allah kiasi kama hivyo. Kisha Mtume akasema faidha nufikha fi sur au faidha nufikha fi sur, pindi kitakapopulizwa
kile tarumbeta ya siku ya kiyama na kila mmoja wakati wake umefika. فإذا نفخ في الصور رفعوا وجوههم فإذا نظروا إلى عظمة الله فقالوا والله ما عبدناك حق عبادتك. سبحان الله. وكشينوهم أسواه kutoka ile sujudu ambayo kwamba walikuwa wanasujudu kutoka pindi walipokuwa wameumbwa na Allah mpaka dunia inaisha na kiyama kinasimama, wanakuwa ni wenye kumwangalia Allah. Wakishaona Allah subhanahu wa ta'ala na ukubwa wake, wanasema ya Rabb, wallahi hatuja kuabudu vile unavyohitajika kuabudiwa. Subhanallah. Hebu Waislamu tujiulize, kama hao ni malaika wanasema hivyo, tuko wapi mimi na wewe katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala? Je, swala za faradhi peke yake tunakuwa ni wenye kuswali kwa kuipa haki yake? Je, tunaswali ndani ya msikiti ama tu tumezongwa na maisha na dunia? Kila mmoja ni dunia anayekimbiza, huku hujui wakati gani utaiaga hii dunia. Ibn Adam, kun fi dunya ka annaka gharib au abiru sabil. Ewe binadamu, kuwa katika hii dunia kama mpita njia ama kama mgeni. Naam, ndipo mshairi asema, ewe binadamu, unakuwa ni mwenye kukaa katika hapa duniani huku hujui yale ambayo kwamba inakusubiri katika akhira, wakati wewe umeghafilika. Lakini ujue ya kwamba palipo unapokuwa umauti utakufika. Ahibati fillah, mbingu kama huwa ambayo kwamba Allah tabaraka wa ta'ala anaizungumzia na yale ambayo kwamba yaliyomo ndani yake ameyazungumzia, ujue ya kwamba ni kubwa kuliko neno la la ilaha illa Allah. Bal ahibati fillah, siku ya kiyama hadithi ambayo kwamba tutaimalizia nayo kwa sababu ya muda, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi ya Amr ibn al-As ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama, inna Allah sayukhallisu rajulan min ummati, hakika ya Allah siku ya kiyama atamleta mmoja katika waja wake, kisha anamweka mbele yake na anaeka mbele ya macho yake 99 sijilla, anaeka faili yake ya madhambi mbele yake, faili ambayo kwamba Mtume asema kullu sijillin minha madda al-basar, kila peji moja katika hiyo faili urefu wake na ukubwa wake ni kutoka pale unapoona mpaka pale mwisho macho yako inaweza ikaona. Kisha Allah anamkujia anamwambia, waiona faili yako hiyo, hal laka udhr, je kuna udhr yoyote? Hal dhalamaka katabat alhafidhun, je malaika wangu waliokuwa kando yako raqib na atid waliokuwa wakiandika maasi yako duniani wamekudhulumu? Atasema la ya rab, hapana ya Allah. Alaka udhr, je uko na udhuru kujitetea? Atasema la ya rab, hapana. Kisha Allah anamwambia laka udhur fa inna laka indana hasana, hakika yako wewe uko na kwetu katika faili zetu uko na jema ambalo kwamba litakuokoa. Fa innaka la tudhlamu alyawma abada, hakika yako wewe leo hii hautodhulumiwa. Fayukhraju bitaqa, itatolewa ID, kadi ambayo kwamba ndani yake imeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kisha atapewa kadi kama hiyo, atakuwa ni mwenye kusema ya Rabb, ewe Allah, wapi hii kadi maa hadhihi sijillat, hii kadi itaindogo ambayo kwamba iko hivi itaniokoa vipi na faili ambazo kwamba hizi za maasi? Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia hakika yako leo hatutokudhulumu. Hii kadi ambayo kwamba unaiona ni ndogo ndiyo ambayo kwamba imekuokoa siku kama hii, basi ujue ya kwamba leo hii kadi itawekwa. Bal Allah subhanahu wa ta'ala anaamrisha hiyo kadi ambayo kwamba ni bitaqatu la ilaha illa Allah
iwekwe upande mmoja katika kipimo na iwekwe upande mwingine ile madhambi zake, kisha ile kadi ya la ilaha illa Allah inakuwa ina uzito kuliko ile maasi yote ambayo kwamba ameifanya duniani. Lakini ikhwati fillah, ujue kwamba ile kadi ya la ilaha illa Allah itakusaidia pindi utakapoiamini, pindi utakapoifuata, pindi itakuwa ni katika maisha yako. Sio kwamba ni la ilaha illa Allah bas mimi ni muislamu, muislamu ambaye kwamba alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, haujui katika dini yako isipokuwa jina kwamba wewe ni muislamu. Wala min alquran illa rasma, na hujui katika Qur'an isipokuwa maandishi yake kwamba ni maandishi ya Kiarabu. Hamuhum butunuhum, hamu yao kuu hawa watu ni vitambi vyao. Vipi ataamka asubuhi atatafuta riziki aweke kwa tumbo lake? Wa qiblatuhum, na qibla yao wanapoangalia mubarayatu alqura, hatujui kitu kingine isipokuwa wanaume. Vipi utaangalia gemu fulani, vipi utaangalia gemu fulani? Ibadallah, قلت ما سمعتم واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله على احسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وعلى آله وخلانه وبعد. أحبتي في الله، نتكلم نمالزيه خطبة يانغو pamoja wakati imeenda kwa mfano mmoja, mfano ambao kwamba ikhwati في الله nataka tuulizane, je, tumelielewa neno la la ilaha illa Allah kama hawa watu wawili? Wote hawa watu wawili ikhwati في الله ni mwanamume na ni mwanamke, na wote ni katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika ghazwat Uhud, Mtume sallallahu alaihi wasallam, vita vya Uhud ambavyo kwamba Waislamu sote tunaijua yale ambayo kwamba yametokea wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam shajjat ruba'iyatu, meno yake yamevunjika, bal mashavu yake ikatoboka na kichwa chake ikawa inatiririka madamu. Katika vita kama hivyo, ikhwati fillah, sahaba ambaye kwamba akasimama na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Talha ibn Ubaydillah, Allah aliposema katika Qur'ani, min almu'minina rijalun sadaqu ma'ahada Allah alayhi faminhum man qada nahbah waminhum man yantadhir wama badalu tabdila, katika wanaume kuna katika waumini kuna rijal, kuna wanaume ambao kwamba sadaqu ma'ahada Allah alayhi, wamekuwa ni wenye kukwelisha ahadi ambayo kwamba wameingia na Allah, ahadi ya la ilaha illa Allah. Minhum man qada nahbah, mmoja wao ni mtu ambaye kwamba wakati wake duniani umeisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man arada minkum an yanzura rajulan yamshi fawqa al-ard wa anqadha nahbah falyanzur ila Talhah ibn Ubaydillah, yoyote kati yenu ambaye kwamba ataka kumwangalia mtu ambaye kwamba katika wanaume anatembea juu ya ardhi lakini wakati wake umeisha, ni maiti, basi amwangalia Talha ibn Ubaydillah. Naam, wakati Mtume alipokuwa ameteseka katika ghazwa ya Uhud, Talha ibn Ubaydillah alikuwa amesimama na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bal Abu Bakr radhiyallahu anhu asema, wallahi nimemwona Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati nimemtafuta juu ya mlima wa Uhud nikaona kuna mtu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anamkinga na mishale zinamuingia mtu kama huyo. Akasema bila akasema Abu Bakar radhiyallahu anhu, wallahi ikawa natoka kutoka nyuma ya Mtume, simoni huyu mtu ni nani, lakini nikamwomba Allah, ya Rabb, mfanye awe ni katika muhajirun, wale watu ambao kwamba wametoka Makka. Akasema nilipokuwa nimekuja pale, fa idha huwa Talha ibn Ubaydillah, nikija hapo namuona ni Talha ibn Ubaydillah. Bal wanachuoni wasema, ilipokuwa mishale kama hiyo yote imemwingia Talha ibn Ubaydillah na bado yupo hai, damu zinatiririka, mshale wa mwisho unarushwa na iko karibu kumwingia Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka upande wake wa kulia, lakini bado Talha ibn Ubaydillah anaiona ile mshale inamwingia Mtume na hawezi kuondoka pale alipo.
damu inamtiririka, mishale zote zimemuingia. Akanyosha mkono wake wa kulia na ule mshale ukamuingia katikati ya viganja vyake. Subhanallah. Ni watu ambao kwamba ikhwati fillah walijua katika maisha yao kwamba hili neno la la ilaha illa Allah in haitaji tukusema, bal inahitaji hiyo ni katika maisha yako baada ya Allah na mtume wake. Kupitia hao watu hii dini ikawa imetufikia. Lakini Waislamu tuko wapi tunaichezea hii dini? Angalia huyu mwanamke ambaye kwamba ni katika kabila ya Dinar inaitwa katika Madina. Vita vya Uhud vinaisha. Na Abu Sufyan wanaona kwamba mtume ameshakufa. Sauti ya shetani inakuwa ni yenye kutolewa ndani ya maaraka katika vita vya Uhud. Kutila Muhammad, Muhammad amekufa. Watu wote wakawa wamevunjika morali. Wengine wakarejea Madina. Waliporejea Madina wanawaambia watu kutila Muhammad, Muhammad amekufa. Mwanamke ambaye kwamba ni mu'mina, mu'mini ambaye kwamba ni shujaa, aliposikia mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa, anawaambia kipi kinawafanya murejee baada ya kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa? Anakimbia kutoka Madina, anaingia katika vita, katika uwanja wa Uhud, anatafuta mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika hivyo vita watu watatu ambao kwamba ni maisha yake wamekufa huyu mwanamke. Anakuja kwa kundi ya kwanza, anawaambia aina Muhammad, ma faala Muhammad, amefanyika nini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wale watu wa kwanza wanamwambia isbiri, kuwa na subra, hakika ya mume wako amekufa katika vita. Anawaambia acha nini na mume wangu, kaifa hali nabii na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vipi hali ya mtume wetu Muhammad? Anatoka anaenda kukimbia kumtafuta mtume, anakutana na kundi ya pili, anawauliza ile ile swali, aina Muhammad, ma faala Muhammad, amefanyika nini mtume wetu Muhammad? Wanamwambia kuwa na subra, hakika ya ndugu yako amekufa katika vita. Ambe acha nini na ndugu yangu, ma faala Muhammad. Mpaka anapatana na kundi la tatu, wanamwambia kuwa na subra, hakika ya mtoto wako amekufa katika vita. Anamwambia acha nini na mtoto wangu, ma faala Muhammad, amefanyika nini mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mume wake, ndugu yake, mtoto wake, wote wamekufa katika vita, lakini yeye hamu yake ni mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka anapanda katika mlima wa Uhud, na wale kati yetu ambao kwamba wamepata bahati ya kuuzuru mlima kama ule tunajua ilivyokuwa ni mkubwa. Mlima ambao kwamba urefu wake ni kilomita 25 na upana wake ni kilomita 5. Huyu mwanamke anaipanda mlima kama huu kumtafuta mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka anapofika anakutana na mtume, damu zikimtiririka salawatu rabbi wa salamu alayhi, anamwambia ya rasulullah, wallahi kullu musibatin ba'daka jalal, wallahi kila msiba baada yako si msiba ya rasulullah. Subhanallah. Hawa ni watu ikhwati fillah wameelewa neno la tauhid, wakaelewa kwamba lazima iwe ni katika moyo wake, lazima iwe imejengeka katika moyo wako neno la kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mola wako na mtume wako sallallahu alaihi wasallam ndiye mtume ambaye kwamba yafaa umweke mbele ya kila kitu, watoto wako, familia yako, mali yako, bali mbele ya nafsi yako. Ahibati fillah, inna Allah ta'ala amarakum bi amrin bada bihi bi nafsihi وثن بملائكته القدس وثلث بكم عباده الموحدين فقال تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم اللهم انصر من نصر دين محمد واخذل من خذل دين محمد اللهم إنا نسألك يا رب العالمين اللهم اغننا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواه برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.